بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إن شاء الله تعالى نمشكر من يزمه سبحانه وتعالى وكتفو زكاتك أمبي كوامبا مكازية يتفسير القرآن الكريم كجندا كتك سبتنا حادي بإذن الله تبارك وتعالى. درس الأجير إن شاء الله تعالى ندرس المرغمتا تنفنغاتي أمن وكازي ومرغمتا تنفنغاتي وكازي وتفسير كجانا بين الله تبارك وتعالى. نهو إن شاء الله تعالى من يزمه سبحانه وتعالى كنيفا نتوغولا نشيكونغيري كتيكا أمبي كوامبا آيا مبوكولونا ميرونغو ميشان نمناني سورة آل عمران أما سورة يكاتاتو إن شاء الله نشيكالي باكا أمبي كوامبا آيا مبوكولونا ميرونغو مفنغاتي ننهاتو كتيكا سورة آل عمران. إن شاء الله تعالى نشمنا كتيكا خيسا أمبي كوامبا ينخوندو يا أحد أمبي كوامبا بارو شمشمنا ينخوندو يو إن شاء الله بإذن الله تبارك وتعالى. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na chiga usi wajafahame ambaye kwamba wa tongare dini ya Kiislamu ivyo kulonga. Na insha Allah Ta'ala Mwenyezi Mungu na chiga usi wajambaye kwamba wa kutongara ilmu yake bini Allah Tabarak wa Ta'ala. Allah Tabarak wa Ta'ala qawluhu Ta'ala kauli yake chiga ambaye kwamba wala in muttum aw qutiltum la ila Allah tuhsharun. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. من يزمه سبحانه وتعالى جل جلاله كتك أمبي كوامبا kauli yetu ambayo kwamba ya jero ni katika aya mbokolo na mirongo mishano ambayo kwamba na mnane sura Ali Imran. Lakini inshallah utachukua kunyuma kidogo katika aya mbokolo na mirongo mishano mtandatu darasa yetu lazuzi ambayo kwamba ukazi wa tamaro mtatu ambayo kwamba namfunga na mtandatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala achiga ambayo kwamba وجاوميني من يزمون سبحانه وتعالى يا ايها الذين امنوا وجاوميني من يزمون سبحانه وتعالى لا تكونوا صنم قالوك كالذين كما وجا كفر وكفري ومن امركم تنغرم شيخ محمد عليه الصلاه والسلام كوين هون يا احد ام بيكوان بصنم كما هو وقالوا ووالونغ ام بيكوان بالاخوانهم ونغزاو اذا وكت نغزا قالوك ام بيكوان بضرب واجندا filar liha somsanga bisabil jihad ama ambaye kwamba wajenda wa kutafuta ambaye kwamba ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waja ambaye kwamba makufari wale mere kumtangara mche Muhammad alayhi salatu wassalam wa walonga ndugu za ambaye kwamba kilma kama ina katira ambaye kwamba ndugu za wajenda somsanga waitire kwa jihad fi sabilillah wa gamba ambaye kwamba au ama kamba ni au wakati kanu wagaluke ghuzzan ambayo ndugu za galuka ambaye kwamba mujahidin mashuja yakutaka tima honda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala no walonga kilma ina marka law kanu egumu agaluke ba indana kwetu suwe ba egumu achitongere suwe ambaye kwamba chilemera kuita kwen hondo egumu achitongere suwe ba mama tu egu hamfemale wama qutilu na egu hamkomigwe male. Sababu hiyo ambaye kwamba wakulonga na ivamgatimwa kwa sababu gani? Liyaj'ala Allahu dhalika has ambaye kwamba hasratan Mwenyezi Mungu mbulio kigausa mgatimwa ambaye kwamba yagukire shalai. Fi qulubi katika mwezi nyozao. Wallahu Mwenyezi Mungu yuhi mwenye kuyusa wa yumitu mna mwenye kukoma. Wallahu Mwenyezi Mungu bima chi ya ta'maluna mkujama nya basirun mna ambaye kwamba chiona. Wala in kutiltum kaneva mna komi guaba. Fi sabili Allah kwa siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au mutum ama kaneva mnafaka wa ila mwezi sazi zenyu ba.
la maghfiratu min Allah, na mpate ambaye kwamba kusamehewa madhambi kwa Mwenyezi Mungu wenu. Wa rahmatu nambazi, khairu ambaye kwamba ishinda khairi sana kabisa, mimma chi ya marka yajma'una, mkukusanisha nyue. Yani makaula dunia, makaula ambaye kwamba vintu vya kujamanya, iyo yose mkukaula ambaye kwamba ishinda khairi sana kabisa, mfe kwa sira fisa bilillah, ama mfe ambaye kwamba nyokupika na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala in mutum kaneva mnafa na ashari yetu ajero mark, wala in mutum kaneva mnafa au kutiltum kaneva mnako mwafi sabilillah la ila Allahi kwa Mwenyezi Mungu ambaye kwamba tuhsharun, nuko ambaye kwamba mkuwa mkakutanishwe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkutano mkuhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya kiyama. De kaneva mnafa ambaye kwamba mnaimara kuita kwa ngondo fi sabilillah, mnaimara kutonga ambaye kwamba jihad ya fi sabilillah kwa haki. Wala imutum kaneva mnafa mwisa zizenyu, nyue ambaye kwamba mna kansa, ama nyue ambaye mna malaria, ama ambaye kwamba nyue mna kuluma, ba kaneva mnafa mwisa zizenyu, nyue hamtire mkondwa fisa bilila. Au kutiltum, ama kaneva mnakoma kwa sira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jihadi yake, la ila Allahi tuhsharun, nyose ambaye kwamba namkakutanishwa kwa mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara kwa kulongo wanao ni waje ambaye kwamba wale mere kuita kwa jihadi fisa bilila, Abdullah ibn al-Ubayy ibn al-Salul amaye kwamba na makundi yake ambaye kwamba uyanye na wakutumwa katika kilima hiyo. Wala imutum kaneva mnafa ba ama au ama ambaye kwamba kutiltum kaneva mnako mafisa bilillahi ba la ila Allahi kwa Mwenyezi Mungu ambaye kwamba tuhsharuna ambaye kwamba na makusanisho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fabima rahmati min Allahi linta lahum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amgamche Muhammad alayhi salatu wassalam, fabima iyo mark rahmati Allah, rahmati min Allah ni rahma ambaye kwamba Muhammad alayhi salatu wassalam ikula kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lintani ikulogeze ambaye kwamba rahma Mwenyezi Mungu lahum ambaye kwamba umati wako, ama lahum bani Adam ambaye kwamba mwanadamu, sababu yake ambaye kwamba naharisia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kugawusi ambaye kwamba ugalukwa nyekevu ambaye kwamba kuma wako. Akulongwane mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, walau kunta gwagaluke fadhan yuja ambaye kwamba yani ana mdomo mchafu, ama yuja ambaye ana tabia mbaya, ghalidhal qalbi ama moyo wake ambaye kwamba uhie sana kabisa, ana moyo uchiza, moyo wake uhie sana kabisa, lam fadhu min hawlika haka ndako ambaye kwamba igwa kulhabiri igwa kunyirike masahaba yako ambaye kwamba igwa kunyirike, fa'fu wa afiye marka anuhum ma sahaba yako ya afi au marko yamele kutia kwa jihad fi sabilillah wasigaire mweka ambaye kwa mere kutonge kutongera we wa afi wastaghfir lahum ambaye kwamba na halombeze msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mungu afi madhambi yao, washawiruhum na ambaye kwamba tashida nao fil amri fil amri din ama ambaye kwamba fil amri jihad katika masala ya jihad na masala ya dini yao ambaye kwamba tashida nao ma sahaba yako. Faida wakati marka azamta mnadumu la goani ambaye kwamba mnomwekia nasa wanyose mkatimu nye bila khilafu, goani yenyu mdumule marka fatawakan ala Allah, goani yenyu marka ijireke ni mnanga umura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Inna Allah Mwenyezi Mungu yuhibbu katogo al mutawakilin, waja marka wakum taliza wazosi wakuzile kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aino ambaye kwamba ni katika miongoni ya aya ikusefe ya sifa za mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mithali aina ambaye kwamba ile katika suratul Qalam ambaye kwamba kumga mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, innaka la'ala khuluqil 'azim, Muhammad ambaye kwamba wewe uja ambaye kwamba na tabia nkhulu na nkhulu yedi sana kabisa. Aya ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chiga ma kwamba laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika ambaye kwamba kambasa ni mchume katika kwa nafsi zenu, azizu alayhi ma anittum, hakika ambaye kwamba Muhammad simra ana kibri, ana kibri male Muhammad ambaye kwamba simra kwa fitula male. Tayib, Allah tabaraka wa ta'ala marbakum na mchume Muhammad alayhi wasallam, ma anittu alayhi ambaye kwamba azizu alayhi ma anittu harisun bil mu'minin, harisu alaykum bil marka adada ala mgatimwe nyamgoseni mu'min, yani Muhammad alayhi salatu wassalam yuja ambaye kwamba fikra yake ama wakati wake usina kola viza ambaye kwamba masahaba yake ama umma wake agosa vi mu'min. Tayib,
raufu rahim, na hiyo jambo kwamba yani mtulivu sana kabisa, mwenye kuwanyenyekeva masahaba yake. Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala hanachinga sifa za uongozi. Lazima mtokane manako kama muongozi ama mkulu fulani kuhogamia kundi, lazima galuke marka en, ana utaratibu ambaye kwamba kuhogamia watu. Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala mche Muhammad alayhi salatu wasalam, fabima rahmati min Allah. Muhammad alayhi salatu wasalam, fabima iyo rahmati min Allah, ni mbazi ambaye kwamba za Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala, linta lahum, linta ambaye kwamba zikulegeze mbazi za Mungu Mwenyezi Mungu ambaye kwamba zikulegeze, lahum kwa sababu yao, ambaye kwamba umma wako mbazi zake Mwenyezi Mungu mbazi zake ambaye kwamba nizo zikugusa ambaye kwamba ugokea ambaye kwao ambaye kwamba ulegere kwao, yani humkali male wala ambaye kwamba dictator male wala ambaye kwamba yani simra kwa kutalia chadu male, yani kugoka ambaye mnyenyekevu katika kwa masahaba yako ama kwa umma wako. Walau kunta egwaga luke Muhammad fadhlan, egwaga luke ambaye kwamba yuja ana tabia mbaya, maana kana mnomo mchafu, marka ambaye kwamba yani hana kauli zaidi, hana mbwani. And egwaga luke amlo kunta ambaye kwa egwaga luke ambaye kwamba kalamu yako ilikuwa na kalima zihie zikala mnomo kwa kalima mchafu sana kabisa, na mola kwa guna guka ambaye kwamba moyo wihie, ambaye kwamba ghalidha alghalbi, moyo utogire, moyo hie sana, moyo uchiza sana kabisa. Lam fadhu min hawlika, egua kunyirike masahaba yako hanhanda kose kwa egua kwa lahavire, yani egua karibu na wema egua kunyirike sana kabisa. Daika nevo napatika na sifa ambaye kwamba rais ama mlongozi, napatika sifa kama zino, ambaye kwamba mnoma mchafu, ambaye kwamba fikra mbaya sana kabisa, na moyo hie sana kabisa. Hakika ambaye kwamba jamii ya kuhuku ambaye kwamba hamtongare mali. Taib. Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala amgamba awose wajimbule kwe jihadi fi sabilillah, wale mere kuita kwa jihadi fi sabilillah, fa'afu anhum, Muhammad ambaye kwamba waafie, wastaghfiru lahum, naho ambaye kwamba lombeze mdembida waziafie kwa Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala, naho ambaye kwamba sono wapange, washawiruhum fil amri, katika amri yako ye dini yose ambaye kwamba tashiza nao, au na ndugu zwe karibu nawe sana kabisa, au ambaye kwamba nao wamanyize hali yako sana kabisa, au anaona kugombere wewe sana kabisa. Muhammad alayhi salatu wassalam galuka ambaye kwamba amri yose kusoza katika ambaye kwamba kugambirwa tashiza nao, na umru ambaye kwamba kareva ni mkulu anatashiza na jamii zake na watu wakatashiza nao, kidogo jamii yake ni mpende. Kwa sababu gani? Liana kawatashiza nao kaneva mru amri hatari yako na mga mwarubanga na jamanye vino ama achiye manye vino, mruja ambaye kwa mahagati haki na we ambaye kwa malaga mapenzi makuna makusa na kabisa. Lakini kaneva unatashize nae ambaye kwamba noa mwona ambera mgosa si chindu ambaye kwamba hakika ambaye kwamba na kuke na muaratu wako ama na uke ambaye kwamba na kupinga we sana kabisa. Lakini Muhammad alayhi salatu wa sallam wa Mwenyezi swata wa shawiruhum fil amri, amri yako yose ambaye kwamba kujamanya tashiza nao, wakati mkunga mdule mkunga mkita kwa ndafisa bilila ambaye kwamba tashiza na masahaba yako. Na hunchine di Muhammad alayhi salatu wa salam katashiza na masahaba yake, ambaye kwamba wakati hondo ya Uhud, ambaye kwamba katashiza na masahaba yake, kawetanga osa ambaye kwamba noa kutanisha ambaye kwamba noa wekiawazi, ashiru ala maashara al-muslimin, wa islamu ambaye kwamba chatenda vihi katika cheva ambaye kwamba yani Abu Sufyan na majeshi yake walawa Maka weza Madina wachibasa suwe chatenda vi tali mbwana chijamanye mbwana tali Muhammad akatashita na masahaba yake akadumu agwa anambe kwamba sono chidaka timu mweka na nachivune na chwa basi ni kwese kweka na ambe kwamba ntali lagale pia na masbena baina sahaba fa idha wakati marka azam tanadumu agwani gwani khondo mne dumula magwani yo tali yo mjamanye no mweva na ambe kwamba no mwekia na sawa fatawakkal ala Allah gwani yo mdumula ambe kwamba tali yake jerekele mnanga umwira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Inna Allah Mwenyezi Mungu yuhibbu katogol almutawakkilin. Waje wakumtala sara Mwenyezi tali za dosa ambaye kwamba wakumwasiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna hadithi sahihi ambayo kwamba katika hadithi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ikugamba ambaye kwamba Muhammad ambaye kwamba gamba ambaye kwamba mwanadamu egutali yake ambaye kwamba nake masiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aigua marza kama dege via ambaye kwamba alikuwa rzakwa. Dege hadina benki yose, hadina account yose, hadina gari yose, hadina kampuni kushega nyambwani.
Mtondo ambaye kwamba dapulu ukadoyo ambaye kwamba ndake mamatirane ambaye kwamba na matumbo. Mwagulu ambaye kwamba degedi kauya ambaye kwamba dawi andaza kizemira interne sana kabisa. Talia kiosi ambaye kwamba kama siza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taib. Marka tali shura ni mbuli ya muhimu sana kabisa. Ayani mwazumu kama kwamba washawiruhum fi al-amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah wa amru shura bainahum ma sahaba ambaye kwamba mu'minina ambaye kwamba watumigwa mgatima wa shura wagokana shura ambaye kwamba watashidhi wagokewa na mkutano mwenga wa simira dumwegwani tayib na wagani anadumu ambaye kwamba na mwasize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayib lakini ambaye kwamba shura kulongwa ni shura shar'i ambaye kwamba barlamani ama ambaye kwamba bunge shura yao ni shura ya badil shura ya wakutashidha wa kupanga katiba ambaye kwamba ni shura badil. Shura hiyo kulonga ni shura ambaye kwamba ya dini ya Kiislamu. Tayib. Wala immutum kaneva mnafa au kutiltum kaneva mnako maba. La ila Allahi tuhsharun. Kwa Mwenyezi Mungu ambaye kwamba na mkutanishwa. Fabima iyo rahmati min Allah. Muhammad ambaye kwamba hizo ni mbazi za Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Linta lahum. Sababu ya kembazi hizo Mwenyezi Mungu ambaye kwamba. Akugalusi ambaye kwamba. Ulegere kwa umma wako. Walo kunta yaguwa galuke fadhan. Yuja ambaye kwamba na tabia mbaya. Tena mnamo mchafu. Ghalidha al-ghalbi. Na moyo togiri ya moyo shida sana kabisa. Lanfadhu min hawlika ambaye kwamba. Hakandaha kwa yaguwa haweka yaguwa kunyiriki. Manake ambaye kwamba. Watarkuka ambaye kwamba yaguwa kuleke. Yaguwa kunyiriki. Fa'afu anhum wa'afiyya wastaghfir lahum wa mbeze mudimiza wa'afiyya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa shawiruhum fil amr taliye dinna ambe kwamba wengi wa gambiri bal kuna hadithi nyingi zikuonesha kwamba Muhammad alayhi salatu wassalam hata ambe kwamba baadhi ya wadhiraka kunga wasi ambe kwamba katashiza na masahaba yake kauza ambe kwamba ni mwase ambe kwamba mdhirafani mwase pia katashiza na masahaba yake tayib فإذا عزمت فتوكل على الله كان فنا ندموا غواني يوم يفاني ندموا غواني غواني ينيو مركا تلياك يسيزني kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala إن الله Mwenyezi Mungu يحبك توغل المتوكلين وجاكم ترى سارا Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala إن ينصركم كان فنا مناغومبروا إن ينصركم الله فلا غالب لكم إن ينصركم كان فنا إن ينصركم الله منكم كان فنا مغومبراني فلا غالب لكم حقنا مشين دي مالي Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alonga na mtume Muhammad alayhi salatu wa salaam sahaba yake in yansurukum Allahu fala ghaliba lakum kaneva ambaye kwa Mwenyezi Mungu anamgombera anamteteani fala ghaliba lakum hakwambia namshinde ni mali kunyuma ambaye kwamba chijinga darasa ambaye kwamba waman nasru illa min indillah hakuna kugomberwa illa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala إن ينصركم الله من يزوك نفانا مغمبران فلا غالب لكم حقوان رنام شنين مالي وإن يخضلكم أم بي كوان با كانيفا منفون وناه من يزيمون كانيفا نمجران امتحان أسيكم مغمبران منو كايفانا منكاني مناكي كانوا كايفانا مزوك أم بي كوان با أنام دولياني أم بي كوان نام نكاني كوم مغمبران با أسيكم تتياني فمن ذا الذي نيانو يم بي كوان با ينصركم نمغمبران من بعده ينصركم الله Baada ya nasri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyani ambaye kwa baada kumgombera hakuna mali wa. Tayib. Wa ala Allah Mwenyezi Mungu ambaye kwa mnangama kafali yatawakkalil mu'minun. Mu'minin ambaye mu'minun taliza wazose amarka na mwasize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taliza wazose na mwasize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maka mtumigwa jambo nyose mkujama nyamarka talia yake mwasize ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. In yansurukumullahu kaneva ambaye kwa mnunga na mgomberani. Fala ghaliba lakum mrnamshini hakuna male uyade kumshani nywe na mvoni nywe hakuna male wa in yakhdhulukum ambaye kwamba kaneva ambaye kwamba Mwenyezi Mungu anamvoni naye faman dhal ladhi nyani ambaye kwamba yansurukum namgombere ni nywe hakuna male min ba'di nasrullah baada ambaye kwamba ya gargar ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kugombera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mnu kaneva anadumu la kugombera kwa kanamdumu na nyuma sahaba yake na Muhammad nyani ambaye kwamba nade kuleta nasri ambaye kwamba mgombera nyuwe hakuna mali wala Allah ambaye kwa Mwenyezi Mungu mnangama kafali yatawakkali ambaye kwamba talie nyu ambaye kwamba na mtalasare talie nyu jereke ambaye kwamba almu'minun wa mu'min nyu ameka talie nyu jereke mnangama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wama kana linnabiy ambaye kwamba mchume si ujamale
أن يقول لا إنا بابي أباي غانيما مرك غانيما كلمة هي أمبي كوامبا ني كوباوا لكن ني كوباوا يكتومي كيرا كاتيكا مسألة يا غانيما بيكي ياكي غول لا نوبافي لكن نوبافي يكتومي كيرا كاتيكا مسألة أمبي كوامبا يا غانيما بيكي ياكي غانيما مرك أمباني غانيما ني تشينو تشيباتيكاني katika hondo wazungu na Waislamu wakutoana wazunganevo wanavuni kamalia ujipatike yuanyirike weguluke wanyirike ijipatika na itangwa ghanima marka ija marka ni kuitangwa ambaka ghanima ija marka hakuna nabi awaikubawa mali kama ija ambaye kwamba niyo ibawa afisa afisa masahaba hakuna mali ayo ina sabu nuzuli marka sabu nuzuli kembani wakati ambaye kwamba hondo ya Uhud wakati wakavuni kakaji kama masahaba hondo mara kaidi ambaye kwamba kasoi mara kaidi ambaye kwamba ni masahaba ambaye hondo waivuna no abura ghanima kama ya makufari. Baada katika mwezi ghanima mga timu yake mwezi ghanima mkosheka dalanga dedi sana kabisa baadhi ya maulama gana dalanga wamangana ga hapana na ni mcheka kuita ankatifa ama mcheka na mcheka wedi sana kabisa ambaye kwamba ulukigwe vedi ama upindigwe vedi ama chigambe ni godedi ambaye kwamba katika mago yedi sana kabisa dikoshekana dikoshekana mga timu masahaba mchwe Muhammad alayhi salatu wassalam wa mga Muhammad godi na karibawae ama mchekauno mbaigwa ni Muhammad kubawae ambaye kwamba na'latullahi alayhi ya mga mireiva markana katika awalul khawarij mmoja katika makhawarij ambaye kwamba nasifaza ke makhawarij inshallah babu yake nhai sana kabisa hashide kuingira majiro ambaye kwamba wemeso makhawarij na wamkomere Ali bin Abi Talib wamkomere Muawiya weyaho ambaye ni wanu wa Islamu wanandevu ambaye mfano wa jiro mwedunia mwana sana kabisa hawana mbazi na mtu yose kila mtu ambaye kwamba wamchinja mtu mwesingo ni makhawarij marka sifa zao zipatika sifa zao khawarij marka namga Muhammad ambaye kwamba na ngadi ino ama mcheka ni Muhammad kobawae Mwenyezi Mungu mbuja na amdiba sana kabisa na wateremusha ino marka aga mbira ambaye kwamba wa makala linabii hakuna mchume yoyose male an yagula ambaye kwamba bawire ghanima hakuna male waman mru ambaye kwamba yagulul na bawe ghanima yati ne zaile te ambaye kwamba bima chi ya ghalla ghanima ya bawire ambaye kwa fisida jamanye khiana ne zaile te yawma alqiyama siku wa qiyama marka thumma badaka ambaye kwamba tuofa kiyama kaneve inabu wanezezi lipwe kullu nafsin kila nafsi nezezi lipwe machi ya kasabati shege wahumwa ambaye kwamba anuwa kunga ito kiyama bani adaba kunga ito kiyama ambaye kwamba la yudhulamun wala hadhulmi ya male kichamu ni chababire na ichuale kire na kikiwe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala marka makhawarij siku siku kama itakatika ghazwatul hunain khondo ya hunain na ambaye kwamba Muhammad alayhi salatu wa salam wakupata ambaye kwamba ghanima nyingi na nyingi katika kondo ya Hunain baada wakapata ambaye ghanima hiyo ambaye kwamba Muhammad alayhi salatu wa salam noa mgamba Muhammad noa anza kupanga ambaye kwamba hiyo ghanima waja wengine hausu islamu alafatul qulub kama ikangamira mbokolo mbokolo mgati wa masaba ambaye kwamba noa ambaye kwamba iidel bilqismati ambaye Muhammad ambaye kwamba panga haki katika ambaye kwamba kupanga haki kupanga ambaye kwa Muhammad jero ambaye kwa kupanga haki na pangira haki jero apangira haki male kabila fulani kabe nga nyingi sio kachika ndodo kwa hivyo Muhammad sasa kupanga haki male si mta haki male katika masahaba mgatimo ambaye kwamba moja masa naga wallahi kilma ino Muhammad sanin fi sanim gambire na afu sana mga Muhammad sallam mrufu ana afu ambaye kwamba kakugamba ni Muhammad jero katika mpango wa pangira katika ghazwa ya Hunain ambaye kwamba ghanima ya Hunain Muhammad ambaye hapangire haki male. Muhammad ambaye kwamba noa diri fasana mchume wetu Muhammad alayhi salam uswaka nako kwa uhundu ambaye kwamba kama ranji. Baada yake naga ambaye kwamba irhamu aqi Musa fa innahu ambaye kwamba mwezi namna hadithi ndugu yangu Musa alayhi salam. Kwa sababu gani? Kadibwa kasumbula kuliko mimi kusumbula mimi. Maka Mwenyezi Mungu ateremsha ano naga ambaye kwamba ya ayu alladhina amala takunu kalladhina adhu Musa sanamga luke waji amdibe nabiyullah Musa alayhi salam na yasumdu Muhammad kama hivyo marka awamgambire Muhammad simpanga hakimale na Muhammad kabawa ghanima ni katika makhawarij makhawarij ambaye kwamba na ni wa munafiq makhawarij ndio sasa wewe hoja inshallah taala sande kula ngani kuni fana fana lakini kwa majaro wewe meso wewe yao na wako mama sawa mengi na mengi sana kabisa na sharia wa dunia njimu sasa na ifafa kila ma dunia ifafa Mwenyezi Mungu sharia ambaye kwamba anachupusha na marka Mwenyezi Mungu kilma hiyo imdiba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wama kana linabiyin hakuna nabii yoyote male
an yaqul la ina akhiyana abawe katika ganima wa man yaqulul wa marka uyo na abawe na dabna bay ganima ne khiyana yati ne zailati bima chi ya ghalla akhiyana abawi za chilete yaumal qiyama swa kama za chilete Mwenyezi Mungu chi ambabili na ambaye kwa moyo wangu chitwanya kondo fi sabilillah Mwenyezi Mungu sicho sichilete ambaye kwa masichi bami naone katika ambaye kwamba akbarul dhunub ghanima ambaye kwamba huyo na ambaye ghanima khondo wengine na waya jihad fi sabilillah icho mnyandio kupata kwa jihad fi sabilillah uchisole ambaye kwamba na wachi kwenye uchedu wachigausa ni masarufa nyumba yako waya ambaye kwamba utwanya kondo fi sabilillah ni katika akbarul dhunub katika demu kuna kusana kabisa طيب na huyo na ambaye ghanima no afaiva makanya katika halunar Lena kuna sahaba yume katika masaba mchwe Muhammad alayhi sallatu wa sallam Kengiran khono dosi ambaye kwamba Muhammad engire kengiran khono Masaba siku siku kamida na wako miguwa katika fisa bilila Mbangawi kakwa miguwa katika fisa bilila Mwa sahaba ambaye kwamba na wabula na siku wa kusimu Ragamba Allah mbangafu na fwa wallahi ujari ahlu janna Lena wagamba kekila khono kengira wazungwingi kakwa masana kabisa Muhammad alayhi sallatu wa sallam apata ujumbe uya mkwa masahaba Kuna mbangafu na fwa na kumina wakama ahlu janna Muhammad nagamba kwamba huwa ahlun nar. Hakika ambaye kwamba asaba yo mkulonga ni katika ahlun nar. Kwa sababu gani? Hagama kuna si kwambaye kwamba kabawa ghanima. Kabawa go ambaye kwamba katika da ghanima kadibawa. Sababu ya kigoja baina kingre nari. Marka ghanima naho ambaye sawa sawa na katika ambaye kwamba raisi mali ya wananchi ambaye kwamba aitumiki ile katika masahali ya nyumba yake, masahali ambaye kwa ni katika akbarud dhunub. Naona kingre nari ambaye kwamba maraisi na wamanye na uyosi ni mkuu na wamanye mali ya wananchi ambaye kwamba aichunge sana kabisa. Tayib. Inyansurukum kaneva ambaye inyansurukum Allah mnum kaneva na mgomberani. Fala ghaliba lakum hade kumvua ni nyue. Hade kumshani nyue kwa hakuna male. Wa inyakhudhulukum uyo Mwenyezi Mungu kaneva anamvua ni naho. Mnum ambaye kwamba nasri ya kimnum kaneva na mhebera na sekumika ni nyue. Faman dhalladhi suali marke nyani uyo ambaye kwamba yansurukum na mgomberani nyue. Min baadihi baada ambaye kwamba ya kugombana kwa mnungu baada yake nyana ade kumgombana ninyu mara baada hakuna male wa ala Allah Mwenyezi Mungu nangama yake fali yatawakkal ambaye kwamba na wamtarasare manake taliza wose namlekere almu'minun mu'min taliza namlekere Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala wama kana si ujamali nabii mchume an yaghulla hakuna mchume wala zamani wala Muhammad ba manake hivyo wama kana linabii hakuna mchume longozi wala kunyuma ba an yaghulla ina abawe ama khiyane ghanima hakuna male wala bidaki la galeba lena katika demi kusana na kusana kabisa wa man yaghulul uyo na abawe ghanima ama nafisi ghanima ni khiyana na khiyana wayawe yati ne zailete bima chia bayre za chilete bima chia ghalla chia bayre za chilete yawmal qiyamati na chitu wa qiyama thumma badaki ambaye kwamba tuwafa na zezi lipwe Kullu nafsin kila nafsi ya mwanadamu nezei lipwe machi ya kasaba chishage wahum wao ambaye kwamba mwanadamu la yudhlamun hadhulme chuno chose male chaja kudhulmi hakuna male tayib afaman tabi'a ridwan Allah uyo natonga radhi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala uyo ambaye kwamba radhi ya Mungu naridhika nayo natonga dini ya Mungu naridhika nayo kaman ambaye kwamba ni sawa sawa mia na mruja ambaye kwamba ba'a bisaqad min Allah na uja marka auwie na madrifu ya mnungu auwie na madrifu kwa mnungu na uja tongara da Mwenyezi Mungu sawa sawa male we sawa sawa male wa ma'wahu ambaye kwamba uja ambaye kwamba auwie na madrifu ya mnungu auwie nayo ama asiye Mwenyezi Mungu na drifa na mnungu mnungu na ambaye kwamba na drifa naye wa ma'wahu ambaye kwamba ukazi wake jahannamu jahannama wa biisa msiba mbwani ambaye kwamba almasir kwa kungaka akuya kungake kale siku ya kiyama na ukazi wa jahannama wala yaad billah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala acheta mfano ambaye kwamba wamru mu'min aridhike ambaye kwamba na ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala namru ambaye kwamba alemere kutongera ambaye kwamba ibada za Mungu ambaye kwamba si sawa sawa male si sawa sawa male marka wa hawaidi ambaye sawa sawa male
daraja zao na izi zao sasamara. Yuna marka atongare radhi ya Mwenyezi Mungu, atongare dini ya Mungu, daraja yake ikulanga sana kabisa. Na yuna adirifire ibada ya Mungu na Mwenyezi Mungu amnemere akumpinga mchume Muhammad alayhi salatu wa salam, ambaye kwamba daraja yake hasi sana kabisa. Taib. Afaman tabia marka huyo na atongare. Ridwan Allah, huyo atongare radhi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kama mru ambaye kwamba. Mfano wake ambaye kwamba kama ambaye kwamba ni sawa sawa 100 ambaye kwamba mru ambaye kwamba baa auye ambaye kwamba bisaqadi min Allah auye na madrifu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si sawa sawa male marka basi na wamanya auye madrifu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa mawa ambaye kwamba mikazi yao ama bosi zao jahannamu ni jahannama wa biisa msiba mbwana ambaye kwamba almasiru uko kunga kau ya kunga kesho kwa kiyama ni mahali ambaye kwamba mahali hii sana kabisa hum ambaye kwamba banadamu ambaye kwamba ao katika mu'min ambaye kwamba na munafik mgati mao darajatum na daraja inda Allah kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna daraja yani kuna ambaye kwamba kuna magorofa tofauti tayib wallahu Mwenyezi Mungu basiru kama aona ambaye kwamba bima chi ya'maluna ambaye kwamba kujamani lianna ambaye kwamba ahlun nar wana pia ambaye kwamba wana daraja tofauti nari ambaye kwamba ikala daraja nyingi na nyingi sana kabisa na janna na ambaye kwamba ina daraja tofauti sana kabisa janna ikula anga kwamba jannatul firdaus ala janna ikula anga sana kabisa kula anga kwa janna ambaye kwamba kula kwa kwake ambaye kwamba ni arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasa kile ambaye kwamba hajinga mito minne ambaye kwamba mto mwenga wa mere mto mwenga wa mpombe mto mwenga wa uchi mto mwenga wa mazi Jana kulanga sana kabisa. Katika daraja ya marka ngazi, jana maka asara imenga mwenga paka imenga ya kwanza, mbili, tatu paka ambaye kwamba ngazi ya mfungate. Taib, ama ya mnani. Nari na ambaye kwamba ni kama hivyo marka. Katika halul nara, halul janna, Mwenyezi Mungu achika kwamba hum ambaye kwamba wawo. Wana malipo darajatum inda Allah. Kwa Mwenyezi Mungu wana daraja za malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu Mwenyezi Mungu basiru aona bima chi ya yamala kujamanya. Kichamu cha kujamanya amali yake, amali hii, maendo amali yedi mnunga hiyo na Subhanahu wa Ta'ala. Tayib. Afamani taba huyo na tonga ridwan Allah ridwan radhiya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaman ambaye kwamba ni sasa wa 100 kama mru. Baa ambaye kwamba awiye bisaqadi min Allah awida madrifu ya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sawa sawa male wa basi wajawiye madrifu ya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa mawahu mikazi ambaye kwamba jahannamu jahannama wa biisa msiba mbaya ambaye kwamba almasiru kwa kuya ambaye kwamba ni mali hii sana kabisa hum wao marka katika ambaye kwamba yatongaradha ya Mwenyezi Mungu na huyo ambaye kwamba awiye na madrifu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hum ambaye kwamba mngati mwao ama alladhina waja hum mngati mwao darajatu wana daraja inda Allah kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wallahu Mwenyezi Mungu ambaye kwamba basir mnungu ambaye kwamba aona bima chi ya yamalu na kujamanya tayib laqad hakika man Allah Mwenyezi ambaye kwamba kawenga alal mu'minina wa mu'minina Mwenyezi ambaye kwamba kawenga idh wakati kawenga wakati ba'tha wala bize fihi mngati mwao rasulan mchume mchume ambaye kwamba kawalava min anfusihim mgati mwezi nafsi zao de mchume ambaye kwamba lawire si malaika male muhammad ambaye kwamba lavi kabla huna kalavu mgati ambaye kwamba mwarabu mgati mwake tena kalavu mgati mwezi nafsi zao yatulu awasomera alayhi memili awasomera mchume huyu ambaye kwamba ayati ayaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wayuzakihim na awasunda mina shirk waldhunub walmaasi awasunda katika shirki na maasi na dhulma wa yuallimuhum ambaye kwamba awahinya alkitaba kitabu cha Mwenyezi ambaye kwamba awahinya Qur'ani na ambaye kwamba awekia wazi tafsiri yake ambaye kwamba na maana yake awekia wazi wal hikmata na hadithi zake na ambaye kwamba sahihain Bukhari na Muslim ambaye kwamba na sunna na zote ambaye kwamba awahinya masahaba yake ambaye kwamba awekia wazi jamhuru ulama ambaye kwamba wagama ambaye kwamba wal hikmata ni hizi hadithi za Mtume Muhammad alayhi wasallam wa in kana namuwaja ambaye kwamba min qablu longozi kwa Muhammad hanati kuiza Muhammad warabunywe namuwaja la fi dhalalin mubin namuwaja we mnani mauchiza ambaye kwamba wikale wazi sana kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awagambira ambaye kwamba mu'min salih waja ambaye kwamba wedi masaba mchwe Muhammad alayhi wasallam Mwenyezi Mungu ambaye kwamba kawenka nema laqad manna Allahu
Mwenyezi ambaye kwamba kaweka neema, maana kama ni galat, maana yake Mwenyezi ambaye kwamba kaweka neema ambaye kwamba alal mu'min katika mnanga ma mu'min, maana yake warabu wa maana kaza na mwatakatoa na khono sana kabisa mgatimo na wadhuli mkuna mkuu sana kabisa au zina gas au sana au sana gazraj ambaye kwa mgatimo na hana ambaye kwa wadhuli mkuna mkana sana kabisa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada akamtuma mtume Muhammad alayhi salam kawagusa wa ndugu kawagusa wa waisa wa Islamu ni maaya Mwenyezi Mungu akawa gambira masaba markaniyo laqad hakika marka manallahu Mwenyezi Mungu akawa ngana neema alal mu'minin neema yakagusa mnanga mawaja mu'minin idh wakati marka neema yagoloka wakati ba'atha mnungu ala vize fihim gatimao rasulan mtume egu mtume agoke amekwa ni malaika ama ni mtu ambaye kwa lugha yake baikuelewa kama agoke njini ba egu hawaeva neema wala egu hawaishia neema lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala marba kanaweza kunga kundi ambaye kwamba ninue kulanga awa ilmi she mgatima ala viza mtu marka lugha yao akuiva lugha yao wama wakuelewa Uislamu wao akwafahamisha kwa dini yao wapate kwa level sasa na Muhammad alayhi salatu wasallam katika ambaye kwamba manallah hakika neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atumiru matunu laqad hakika markani من الله من يزوم بيكون بكون كنعم على المؤمنين كتك ومؤمنين من نعم ومن يزوم كسر النعم إذ وقت النعم أي سر وقت بعث من نعم بيكون بلا فيز فيهم قتى ما رسول مجمع مجمع بيكون بكلا فيهم قتى ما تنا من أنفسهم نكتك كلا فيهم قتى نفس زاو يتلو أبصر من عليه ممري آياته أز من يزوم سبحانه وتعالى ويزكيهما منها أبصونا كتك الشرك واجب التوحيد كملك يعني حرام إن الظلم واجب ملك يواز ويعلمهم أمرك أواهين الكتاب كتاب قرآننا أمرك أواهين يواز أواهين لفظا ومعنى ما بيكون أواهين يواز والحكمة تنزي حديثنا من شوية محمد صحيح نعم بيكون أواهين يواز وإن كانوا نمواجه من قبل محمد أمبي كوما نمواجه لفي ضلال مبين نمواجه أمبي كوما ومداني موچيزة أمبي كوما ويكالي وازي سانا كبيس من يزمونه سبحانه وتعالى أغنب لما سبب محمد السلام نمواجه وانه أمبي كوما پنغاني مغاتيمو ينهانا ودولي مكاي نمكالي سانا كبيسة نهم كلام سانا نمو واندوغ وانبي كوما لكن محمد كتاكاليت أكتومي وكامبوسا واندوغ فألف بين قلوبكم كازيتاني نيوزن أمبي كوما كاغوسا واندوغ طيب أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها من يزمه سبحانه وتعالى أوكم بوشا ما صبام شيء محمد عليه الصلاة والسلام وجنجير خون يأهد أولما وكاتي أصابتكم أبا يقام بإمباتيريني مصيبة أبا يقام بمصيبة أهد وقت إمباتيريني مصيبة أهد أبا يقام قد حقيقة أمركا أصبتم أبا يقام نانيو أبا يقام بميباتا mithlaiha badar na nyambe kwa mpata mithali yake kaneva nyue ambaye kwamba mtegwa ngondo mpatigwa ni msiba ngondo ya Uhud mkomera mrongo mfungati na humvunika mnyirika Muhammad mnaka kunyuma bal ambaye kwamba qad hakika asabtum mithlaiha na nyue ambaye kwamba mpata mithali yake mithali mbili za kama mzipata kwa sababu gani mwakoma mboko mfungati ambaye kwamba mwakoma mboko mfungati na mwabura meso marka mithlaiha ni katika khondo ya Uhud ambaye kwamba 700 ambaye kwamba mwakoma 700 ambaye kwamba mwabirayo meso mwegala madiro ambaye kwamba we meso aburigwe marka revanyo impatani ya Uhud mlumizwa ama mnyirika mkomigwa mjuruhiwa nanyo ambaye kwamba muipata nao mwapatiza mimiria ambaye kwa mithali za kembiliza kama hizo mpatire nyue nyue kwa mara mrongo mfungate tu mnyirikana lakini wao mwako ambako mfungate na ambako mfungate na marka mwabirayo meso أولما وكات مركا أصابتكم مركا إمباتيريني مصيبة مصيبة إمباتيريني وأن بيكوما وأن هون أحد قد حكيك مركا أصبتم نانيو أن بيكوما إمباتاني مثليها نانيو مركا إمباتا مثالي ذاك إمبريزاك قلت نوما غامبا سبابو يا أن بي مركا مغامبيري مصيبة إمباتيريني وكسابو غالينا قلت مغامبا أن هذا خونيني تلانا كوي خونين أمبي كوامي أوحد تشيفونيك إتشيلا ونكوي سؤالي يمجي إيريا هو سبابو ياكي أمبي كوامبا نجوم لميزوي طيب قلت مركم غامبا أن في في هذا أن هذا إنو إتشيلا نكوي قل محمد أمبي كوامبا قلت وكاتب مغامبير محمد أن هذا محمد خونين إتشيفونيك أمبي روشا بغنا بغنا إتشيلا نكوي
Kul Muhammad wagambe huwa iyokono. Yuna ambaye kwamba mkuabada mene indi anfusikum idhila wako zinafsi zenyu. Manaki ila wako zinyoze nyinyue. Taim. Kwa sababu gani? Inna Allaha Mwenyezi Mungu ala kulli shay'in qadir. Kakilachi ni Mwenyezi Mungu subhana wa ta'ala anuwezo nacho. Inna Allaha Mwenyezi Mungu qadirun ala kulli shay'in. Kilachi ni Mwenyezi Mungu subhana wa ta'ala ambaye kwamba anuwezo nacho ambaye kwamba wakufahama wakumanya. Sababu yu mgambigu ya marka inkondona ambaye kwamba yani yu ya ambaye kwamba inkondo markani ilawa ila kwa nafsi zenyu markani kwa sababu gani? Lana mpatika na nyue mgatimu yenyu marka mkhilafana. Mgatimu yenyu marka mkhilafana. Sababu yu mkhilafana na marka ni sababu ambaye kwamba yani ni sababu gani? Ni sababu ambaye kwamba mkhilafana mgatimu yenyu mumpinga Muhammad alayhi salatu wassalam. Mumpinga mchwe Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa sababu marka mumpingire Muhammad na mesabu yu marka mjamaja makosa na makuna makulu sana kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amarkani wako aidha ya masaba mchwe Muhammad alayhi salatu wassalam. Tayib. Awalamma wakati marka. Awalamma wakati asabatkum marka impatireni. Musibatun katika msiba wa honda Uhud impatireni. Qad hakika marka asabtu na nyimpata ni ambaye kwamba mithlaiha. Mithalia kikama hiyo maka na nyimpata Badr. Kultu marka mumgamba Muhammad anna hadha Muhammad khondo ino chivunike suwe chana kuhi. Kul Muhammad wagambe wanamaku wana swali kama wagambe huwa khondo iyo marka igaluka and huwa igaluka khondo iyo igaluka marka huwa min indi la igaluka marka ni ambaye kwamba min indi anfusikum ila kuzinafsi zenyu. Inna Allaha Mwenyezi Mungu marka ala kulli shay kilachi ni Mwenyezi Mungu subhana wa ta'ala amarka anuwezo nacho. Taib. Wama asabakum ichonchimpatireni yawma siku marka yawma siku marka litakari birane aljamaani makundi ya maidi ya birane. Ikatika ambaye kwamba khondo ya Uhud wakati ambaye kwamba impatireni sikudi ya makundi maidi ambaye kwamba ya birane ichonchimpatireni fabi idhni Allah ilawa kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala. Si idhni ya Muhammad male ni idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Waliya'lama almu'minin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anga kuwa manya wa mu'minu wahi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anga kuwa hinya mu'mini nyani. Ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anga kuwa hinya mu'min. Mwenyezi Mungu ambaye kwamba anga kuwa manya mu'mini nyani. Sababu hiyo mtihani kanevo na laga la mara kwanza lazima nyani kuintahamu. Hatta na'lama almujahidina minkum wasabirin. Paka ambaye kuma kumanyikani ambaye kwamba nyani mujahid na nyani ambaye kwamba mwenye subra. Katika kondo ambaye kwamba ajihadi fi sabilillah na nyani munafiki ambaye kwamba aguluke. Tayib. Awalamma wakati marka asabatkum ambaye kwamba wakati kampatani musibatun musiba wa kondo Uhud katika kampatani msiba wa mpatere matka kad hakika asabtum mithlaiha mithalia kinanyo ambaye kwamba muwajereka memiri ambaye kwamba makufa nanyo ambaye kwamba muipata mithalia ke ambaye kwamba kondo ya Badr mwako ambaye kwamba mfungati mwako mfungati mwako mfungati. Kultu mumgamba Muhammad anna hadha Muhammad khonone ya Uhud chivunike ambaye kwamba ichilawa na kuhi. Madama Uhud niwa vunike ilaga mwaka kaidi mwaka kata tu ilaga khonone ya Badr. Badr maka masaba niwa shindiri marka nanyo marka mpata mithali yake marka. Taib. Na mumga Muhammad kultu mumga Muhammad ambaye kwamba anna hadha ino ichilawa na kuhi. Kul Muhammad marka wagambe. Kul wagambe huwa khondo yuna ambaye mkwala mika mkwa badaba. Ambaye kwamba mene indi anfusikum ila kwa zinafsi zenyu. Wakati ambaye kwamba idha fashiltu wakati ambaye kwamba mkhilafane. Na wakati ambaye kwamba murumishane. Wakati umu khondo ya marika nivoyizire na hua ambaye kwamba nomavunika nomanyirikana. Wakati ambaye kwamba Abdullah ibn Salon ulubayi ibn Salon. Wakati asoyiri mbokon hata avunike na awiye. Muhammad na Bakia ambaye kwamba na mbokolo mfungate wakatumo mkhilafane khondo hiyo isabisha nafsi zenyu. Taib, egwa mvunike male. Taib. Inna Allaha Mwenyezi Mungu qadir na uwezo nacho ala kulli shay'in. Kila jambo jose mkujamanya Mwenyezi Mungu, kila jambo jose Mwenyezi Mungu marka ana uwezo nacho. Taib. Wamachi ya asabatkum ambaye kwamba chimpatireni. Wamachi ya asabakum chimpatireni. Yawma siku litaqaribirane. Aljamaani masa ambaye kwamba kohombi zibirani ama kundi ya maidi ya birani ya Uhud
Kondo hiyo siku hiyo impatire ni ama hicho chimpatire katika siku hiyo. Fa bi idhnillah, ni katika idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Mwenyezi Mungu jamani idhni kwa sababu gani? Waliya'lamal mu'minin. Mwenyezi Mungu hakumanya nyani mu'min. Waliya'lama mnu hakumanya na ambaye kwamba alladhina wajanafaqu, wagoke wa munafiqu. Akina Abdullah ibn Ubay ibn Salul mnu ambaye kwamba angakuamanya wajanyirike na ambaye kwamba angakuamanya ngwai. Tayib. Au wanyirike mara kwa munafiqu wao. Waqila wagambigwa lahum wagambigwa. Qatilu fi sabilillah. Ambaye kwamba dagaltimani kwa siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mnyirike. Abdullah ambaye kwamba Abdullah ambaye kwamba ibn al-Amr ibn al-Haram chichake Jabir ibn Abdullah chichake kafa honra siku hiyo Jabir ibn Abdullah chichake kafa siku hiyo chichake kagamba masahaba mchwe kagamba Abdullah ibn al-Ubay ibn al-Salul kamurumana sana kabisa Abdullah yo wavuna mbwani agamba hapana suwe na chuye Madina chuye ambaye kwamba ebe die to chingire hondo kwa isi kwa Madina wakati wa jahili ambaye kwamba chikatwa hondo katika mgati Madina ndani mwake Muhammad jero katongara tali ya zara dododo sana kabisa. Waunga jero wa chibindo wa chikitekete hano. Suwe mie na uya. Uya ya kuntongara na ambaye kwamba katika munafika. Mami ya na antongara na ambaye kwamba. Na chuye ni Madina. Na chuye ni. Abdullah ambaye mwaka ibn al-Haram. Kafa iskuyu ambaye kwamba. Kwa mwaka iskuyu chake Jabir ibn Abdullah. Wakati uja kwa mwaka mwaka ya tu kwa mwaka. Kama tu kwa mwaka ambaye kwamba. Kamuruma na Abdullah ibn al-Ubayya sana kabisa. Kama mwaka buzwa mwani. Mungo simbongo uchivune. Kamda drama sana kabisa Abdullah ibn Ubay naga mambaye hapana mimi na wewe na uyatu na tongora mbokon hatu wandu wa uyanya maka kubaki mbokon fungate Abdullah ibn Haram kadagalti meskuja mbaye kwa mano afaskujo chaka Jabir ibn Abdullah tayib marka waliya'lam mnunga anga kuwa manya alladhina wajanafaqu kuke munafiq wa qila wa gambigwe lahum wabo ta'alu soni qatilu dagalti man fi sabilillah kwa sira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au dfa'u ambaye kwamba ama difaani Madina wazana wenyu na vere wenyu difa'e lenda kaneva mengire khona hamna difa'e ambaye kwamba ikaya hamna difa wano kaneva hamweke du face longozi na wavune wazana wenyu na malenyo suleteketeke mark au dfa'u ama inhani du face difaani kayenyu na wazana wenyu mark qalu no gavi mark wakatagam gavi hingu hakiri soma ta'alu qatilu fi sabilillah warsoni dagatimani khona fi sabilillah aw idfa'u amma jamani ni difa'a dagaltimani kay ni soni ngirwe soni vunigwe wagamba vi mark qalu wagamba kama la na'lamu hachimani zemale qalu wagamba law na'lamu gucha manyize qitala ne gucha manyize khondo la taba'anakum muhammad gucha tongere e gucha manyize marka ino khondo yuko chindedi ku dagaltimani chindedi yani marka gucha dagaltimani lakini sio achima hachikwena kama ino khondo male ido chona kama ambaye kwamba ye kuchibina kwa mchibinde chonu hezi ambaye kwa Muhammad atongere ma dododo sana kabisa sio wazi ya haji makama kutonga tali yetu marka swaino chona kama sinhono hachikona kama khondo macho ino hiyo chuo chona ambaye kwamba ni njama chikiwe sio makachibindi yugo marka tayib qalu no aga marka law na'lamu gucha manyiz qitala gucha manyiz khondo ino latabana kwa gucha kutongere lakini ina chikiona kama khondo male humo ambaye kwamba lil kufri ambaye kwamba iskuja maka humu wawo lilikufri wengiro kafiri sana kabisa. Akarabu we karibu no kafiri humu wawo. Akarabu lilikufri we karibu no kafiri sana kabisa. Yaumaidhi iskujo. Yani wawo ambaye kwamba minhum katikao lil imaniza wawo. Maka na ukafiri iskujo na we karibu no kafiri sana kabisa. Yani imania wawo iskujo na we karibu no kafiri sana kabisa. Taib. Humo marka lilikufri marka wakufria. Yao maithi iskujo. Akrabu na wekaribu sana kabisa minhum katika wawo. Nafsi zao. Lilimani katika imani zao. Nafsi zao. Nazi karibu na katika nukafiri sana kabisa. Taib. Yakuluna walonga marka biyafuahim kumilo moya walonga vindu. Ma leisa fi kulubi ambayo kwamba kuzinyozo hazikuli. Iza kulonga mbani marka. Nizia wagambine marka. قالوا لو نعلم لو نعلم لو نعلم قتالا لاتبعناكم ايغو تامان زين خون ايغو تونغيري مارك والونغا مبولي كوم نو موياو لكن كوزنيوزا هازيكولي وامانيا كما خون حكي تشيدي لكن كوامبا المنافق وا هو ابوليزه مارك واونا امباي كوامبا خون اينو بس خون يكولي والونغا مبولي كوميلو موزاو كوزنيوزا هازيكولي ندو طيب يقولون والونغا بيا فاهم كوميلو موياو ما تشي ليس هاشي كولي في قلوبهم كوزنيوزا
wallahu mwenyezi aalamu kamanya bima chia yaktumwe cha kufisa icho kufisa kuzinyoza mnoka chimanya alladhina ni waja marka wa munafiqun waja qalu wa gambire li ikhwanihim wa longa ndugu zao wahi marka kwa kuna tafsiri mbili katika baina ulama wa gamba ni ndugu zao ni waja katika ambaye kwamba katika ukafiri wa ndugu zao ama ni ndugu zao waja waislame wengine mwe tauhidi marka walonga nao waje ingere bo tauhidi waga mambe kwamba igu mwaja manye vino igu mpate ni mali taib alladhina marka ni waja qalu waga mbe li ikhwani wa ndugu zao waqadu wona wakalonga ndugu zao wenyewe bamba kwamba ikhondo ikaira ikhondo mbe hawaitire wajimula kwe ikhondo ikala taib waga mavi marka iyo alongire sina marka law adauna igu machi tongere suwe ma kutulu igu hamko migwe mali igu hamfe mali قل محمد وقام مرك فدرأوا أنفسكم نفسي زنيو مرك زي زوييني الموت تشيفو مرك إن كنتم صادق كما مجم كلونغا تشينيدي نفسي زنيو هاوسفينو أمبا يكوا بزربة نيشيف هذا كتربة تشيفو مال مرك كان يظم لمرا كي تنخوندو أما مو تشكيليا وينيو وينجيري خوندو في سبيل الله مو أجرى موافوني زينيا إيغو ماشي تنغيري سوى لو أطاعونا إيغو ماشي أطيع سوى Vya chikane mera ambaye kwamba Muhammad chikau ya suwe mbokon hatu suwe. Chikau ya suwe ambaye kwamba mbokon hatu. Egu machi tongere suwe nao. Muhammad mamne kire chedu. Egu hamfema. Egu hamkwa miguwe mesku itu. Taib. Muhammad marka muzuna namga kama kul Muhammad wa gambe. Fadrawa anfusikum al mauta marka. Zizuwe nyi nafsinyo chifo marka. Inkuntum kanevamu waja marka sadiqin. Waja mkulonga chinedu. Taib. وما أصابكم إلا ما كيجين باتيرني وما إجا مركا أصابكم إن باتيرني يوم التقى سيكو مكادي كوتاني الجمعاني ما أما يكو ما كوني أما إيدي خوند إيو إسكو إيو إن باتيرني إسكو إيو مركا فبإذن الله إلا وكو إذن يا من يزدي من غصو تعالى من يزدي من أبي كوان با كونغا أماني وليعلم المؤمنين من غنا أبي كوان با كونغا أماني وجا مؤمن أبي كوان با وكموغو ها من يزدي من غصو تعالى wali ya'lamu annahum nungambe kwa makaunga amanya alladhina wajanafaqu wa kuke munafiq akina abdullah ibn al-ubay ibn salul wa qila wa gamu lahum wa ta'alu soni qatilu fi sabilillah wa rasuni dagaltimani kwa siri ya mwenyezi mungu subhanahu wa ta'ala aw idfa'u ama difa'ani kayenyu madina soni ngiro idfa'ani qalu no gamba kwamba law na'lamu igucha manyize qitalan khondo latabana ku igucha kutongere ine gucha maize nkhondo yuko chindele gucha kutongere na kila chikona kama nkhondo yuko male taib hum wa ambe kwamba aqrabu na we karibu sana kama lil kufri skuijo yauma ile skuijo ambe kwamba minhum wa katika nafsi za lil imani katika imani zao skuijo imani zao naweza karibu na kufri sana kabisa taib marka ni vile tafsiria hivyo inshallah taala nafahamu sana sawa marka ama ikaivika hum wa ambe kwamba lil kufri ambe kwamba nanu kafiri sana kabisa yauma ile skuijo aqrabu na we karibu na kafiri sana kabisa minhum katika nafsi zao wa walil imani katika imani zao skuijo makufari na waja waamini skuijo ambe kwamba na we karibu ambe kwamba na ukafiri sana kabisa ni waja ambe kwamba wanizi imani yaquluna marka walonga bi afahim kwa milomo yao machi ya laysa fi qulubi marka haziko zinyozao wallahu mwenyezi aalamu kama nyabima achi ya kutumuna kufisa alladhina munafiqu wa gandigu ambe kwamba liya'lama alladhina nafaqu alladhina niwaja qalu wa gambire li ikhwanihim wa ndugu zao ambe kwamba awakwalonga ndugu zao na waja waqa'du niwaja ambe kwamba ikhondo ba weikaira hawaitire ba wajimba kwa ikhondo law adauna eguma cha besuweba ma kutule guham kwa migwe male قل محمد وقام فدرا وانفسكم نفسي زينو زيزوية نيشيفو الموت تشيفو إن كنتم صادقين كفام واجمالكم كلونغا تشيندين ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ولا من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون من يزمون سبحانه وتعالى شكا مركا ولا تحسبن صنم وافكيري صنم كافكيري الذين واجه قتلوا وكميغوا في سبيل الله وسلام ونزي من قصة تعالى وكان عبد الله بن الحرام أموات صنم وافكيري كما وافا
bale kani kuwafikiria ambe kama kama wafa ahia wemeso inda rabihim kwa Mwenyezi Mungu ambaye mwaka wemeso ambe kwamba naho yuruzakuna naho warzakwa bale kani ambe kwa longa ambe kwamba ni wafa ahia wemeso yuruzakuna inda rabihim kwa Mwenyezi Mungu mwaka warzakwa walishwa farihina wa furahi bimachi ya atahumullahu mnungu wa wengire min fadlihi katika ambaye kwamba fadli ya Mwenyezi Mungu awe mwingine wa furahi sana kabisa ama wafurahi wa yastabshiruna ambaye kwamba wabenga hongera bil ladina waja lam yalhaq waja hawabire bihim katika wao masahaba ambaye kwamba wajaburuza dawa hawabire chifo ama hawabire ambaye kwamba kuna wao weli wona wabishara iswagamba karibuni kwamba wabishara sa min khalfi mwekunyu mako anambaye kwamba weka hongera kwamba nafe katika hali ya sira chifire suwe ni katika ambaye kwamba ahlu janna tayib alla khawfu marko wabishara sida marka mbani alla khawfu wasekuogo alaihim kunyu mako wasekuogo amemiriao makufara sekuogo ha wagoke magesi kama via wagoke magesi wafire kama via wafireo walahum wala segol kamba kwamba yahzanuna waja kuhuzunika yastabshiruna ambaye kwamba na wabishara sida وَمَنْ كَهُنْغَيْرَا بِنِعْمَةٍ مِنْ اللَّهِ وَنِعْمَةٍ يَا مُنْيَزِي مُنْغُ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى وَفَضْلِ أَمَّا يَكُونُ مَنَ فَضْلِ نَزِيَادَةَ يَا مُنْيَزِي مُنْغُ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى وَأَنَّ اللَّهَ مُنْيَزِي مُنْغُ لَا يُضِيعُ مُنْيَزِي مُنْغُ أَمَّا يَكُونُ هَذَا زَمَالِ أَجْرَ مَالِهِ أَمَّا يَكُونُ الْمُؤْمِنِينَ مَالِهِ يَا وَجَا مُؤْمِنٌ وَدَغَلْتِ مِجْهَادَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ مَالِهِ يَا أَمَّا يَكُونُ أُجُورُزَا وَجَمَانِي مُنْيَزِي مُنْغُ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى هَذَا زَمَالِ aina ambaye kwamba isera sahaba yume katika masaba mchume Muhammad sallam Jabir bin Abdullah Jabir bin Abdullah wakati ambaye siku kamida ambaye kwamba kekala yeye akuhuzunika ambaye kwamba funami rehasi akuhuzunika ambaye kwamba chicha yake kafa katika kondo ya Uhud kakoma chicha kena ambaye kwamba kamnekewa na chicha na dododo sana kabisa ambaye kwamba maogoni chicha kena ambaye kwamba tongwa deni kuna kulu sana kabisa Jabir ya kuhuzunika ambaye kwamba huzunika maija na masahaba amgambecha kwambaye kwamba kakomwa jada fi sabilillah yani kwa hivyo huzunija marka denijo cheka kutongera mweka ya na wazana chaka size na wazana ogoni Jabir huzunika kuna husana kabisa Jabir ibn Abdullah wakati ya kuhuzunika via marka masahaba amgambecha kwa miuga cha kwa kafa sababu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala mtazaa yino ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amgambera Muhammad sababu Salamu amwambia mchwe Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wagambire wa mu'min sono wafikiri wajawosi wako migwe jihad fi sabilillah ina kama wafa ayandu al-baqara jihaka chigama wala taqul liman yuqtalu fi sabilillah al-amwat sono muagambe wajawafire kwa sala Mwenyezi kama wafa wemeso ballah ya wemeso balo wanohana mwe dunia wafa tu zina kula nga wafa lakini kwamba mwezi mbereza wemeso warzako wana mali ipo walishwa vile sawa marka munafe jihad fi sabilillah kwa mnungu hafire maemeso kwa koweka fatu lakini kwa mnungu emeso tayib wengaje utimanyiza jero afire kwa sira kama hiyo inshallah taala chala mbeza Mwenyezi Mungu masahaba wala uyo safira katika shahidi fi sabilillah mnungu ambaye kwamba amheni maa yake tayib na mwezi mna sunna na chiko katika hali kama hiyo wala tahsabanna sunna muafikirie alladhina waja qutilu wa kumigwe fi sabilillahi kwa sira Mwenyezi Mungu amwatan kama wafa sono mwafikiri kama wafa hafiri wemeso mnungu achika mwenye bal lekani kulonga hivyo lekani kuwafikira hivyo ahya wambe kwa mwemeso yuruzakuna inda rabihim kwa mnungua walishwa warza kwa kila ina matunda farihina wafurahi sana kabisa farihina wafurahi bima chia atahumullah wafurahi na chi ya mnungu wa wengire katika janna na katika matunda yose tayib min fadli katika fadli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala leka fadli na furaha male wa yastabshiruna bil ladina nahu ambaye kwa maweka hongera bil ladina waja lam yalhaqu waja marka hawabire bihim wao hawabire min khalfihim kunyuma kwa ambaye kwa hawaone male waja wafire kunyuma kwa wanayokunyuma na wagose dawa ana ama wanayokunyuma kuiza kunyuma wakati kwa islamu watu huna ambaye kwamba wabeshare sizaga mba hongerani karibuni ambaye kwamba kwa janna ama karibuni ambaye kwamba hongerani hongera hiyo mko hongera gani mko alla khawfun ila alaihim msikuogoha memri yenye msikuogoha makufari wala hum yahzan wala na ambaye kwamba msikuhuzunika hata marumwenga yastabshiruna ambaye kwamba wabeka hongera
بنعمة من الله أما يستبشرون أم بيكوام بيخانا هون غير أمغاتيمواو بنعمة من الله كتك نعمة يا منيزي مونغو سبحانه وتعالى وفضل نتك أم بيكوام بفضل يا منيزي مونغو أم بيكير زيادة يا منيزي مونغو سبحانه وتعالى وأن الله منيزي مونغو لا يضيع مونغو أم بيكوام بحزا زمالي حزا زمالي أجر المؤمنين مالي بويا واجه مؤمن منيزي مونغو سبحانه وتعالى زمالي الذين مؤمنون واجه استجابوا أم بيكوام استجابوا أمرك ومكبالي لله منيزي مونغو والرسول مشمواكي من بعد ومكبالي أم بيكوام بوكاتي ما إجا أصابهم وفاتير القرح دواء أما وكاتي وفاتير أم بيكوام مجارها وكاتي مجا وفاتير خونج أم بيكوام نوم ومكبالي منيزي مونغو مشمواكي ماكو ومكبالي وكاتي غاني مرك خونج أحوط وكاتكفوني كامراك وانزما سابا من أبرزوا دواء أمغانا أم بيكوام كوميقوا waja dawa anahambei kwamba marakaidi wa uyao ndawa anahambei kwamba uya kwe hondo wa mkubali Muhammad kagamba ambei kwamba uja hantongere awali katia hondo ya Uhud hakika hondo ya safari sona tongere nanga ntongore waja ambei kwamba wa ntongere awali peki yaki hata kareva ndawa anantongere no wa mtongere Muhammad marka uwa ndawa atena ambei kwamba wanakwenje kusema mtongere Muhammad ambei kwe hondo mnungu na kusiba simirao mwenyezimu suma taala akulonga naho marka وكان عبد الله بن ابي مسعود قام نيو سو مونتونغيري اول با مون نمنا سوما حالو سيفن سو مونتونغيري نيو كاي مزي نيو بازنيو طيب مركا الذين واجا مركا استجابوا مركا ومكبالي ومتونغيري لله من يزيم والرسول امچومه واكه من بعد ما بدا يجا مركا اصابا مي وباتير القرح داوا وقت وفنيغوي وجرحي وكتوم ما و داوا انا محمد كاغامبا هايرينا مراكينا وايتام تونغرام چوم محمد عليه السلام طيب للذين آو مرك وجمعنا كتك حالك مايو ومقبل من يزون مشمواك أم بيكون أحسن وجو جمعنا في ديسانا كبيس منهم هو أم بيكون من واج أم بيكون واتقوا ومجه من يزمون أجر وانا مالي بام بيكون عظيم ما كل سنة كبيس وانا مالي بام كون ما كل سنة كبيس آو مرك الذين نواج مرك قال لهم الناس وان هو غامير wanhawa gambire ngwahi marka nani mnaketa ngwa ambaye kwamba ismuhu nuaim ambaye kwamba nankatika ambaye kwamba kafiri katika ambaye kwamba atumigwe ambaye kwamba ni abdullah atumigwe na abu sufyan kamtuma kamgama kwamba hita kwa muhammad na masahaba yake kawagambire kwamba ni munafiku mtu naye ambaye kwamba kawagambire muhammad na masahaba yake kwamba Abu Sufyan na masahaba yake na majeshi yake uweza we karibu na Madina. Kwa hivyo ogohani wanyirikeni. Wakati mja agambiwe via masahaba wakaita ujumbe ambaye kwamba Nuaim akaita ujumbe na munafiku. Amba imani yao ndio yazidi ba. Imani yao masahaba ndio yakamilika ndio yazidi ba. Wagamba neze. Chitarna ambaye kwamba kanevake za neze. Ambaye kwamba wagosi wewe hapo masujaa wewe hapo wakutaka timu ambaye kwamba na munafiku huyo. طيب مركا الذين نواجه مركا قال لهم الناس وهو غامبيره مركا يوم ينغاتو اغامبيره يوم لكن كوما مثال وينغي لانه يا غامبيره منافق او مركا منافق قال كوا منافق مركا قال لهم الناس مركا وهو غامبا ان الناس وانرو وهو ما كفر ياو قد جمعوا لكم وقتانا كسبب ينيوه ويزا ومسير ابرانا كسبب ينيوه فخشوهم وغهني نيركاني مارك بانغاناني فزادهم ايمانا مارك ايمانيا نو يزيد با ايمانيا نو يونغيزيك طيب وقال نوغا مارك حسبنا الله ونعم الوكيل شو امبي كوامبا تشكافيو منيزي تعالى نانيما زتونا امبي كوامبا نيما زك منيزي امبي كوامبا تاليه تو يوس مارك تشماكليشا منيزي سبحانه وتعالى شو مارك تشنامنو سبحانه وتعالى ني دو امبي كوامبا يلومبيزو نبي الله ابراهيم عليه السلام حسبنا الله ونعم الوكيل نوكات نبي الله ابراهيم اكتا لغازو موموتو دعاء ما يقام من نبي موموتو نبي الله ابراهيم عليه السلام دعيه قول يا نار كوني بردا وسلاما على ابراهيم وزنا ما يقام نالونغا نوموتو قول يا نار كوني بردا وسلاما على ابراهيم موتو قالو كايوجا مبهو برافو منانغا ما ابراهيم عليه السلام ابراهيم كلاغا ما فرنو كوكيغوا ابراهيم امبي كوامبا كفوساي امبي كوامبا حتو بيبيوا كوشيري Mwenyezi Mungu kakalonga no moto. Mnungu ambaye kwamba kavanonga chindu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ghafurur Rahim. Mnungu ala ambaye kwamba klachi mnungu ambaye kwamba aweza na uwezo nacho. Tayib. Mark wakati wagamgu ambaye kwamba wanhu uwezo wa kutana kwa sababu yeye nyinyi wangaza mkomeni.
waogoheni, fakhshawhum waogoheni, fazadahum imanan, imani yao yazidiba, imani yao yakamilika, ambayo kwamba ndio ambaye kwamba watu wanaovuna makufari wose, makufari wose ambaye kwamba wanaovuna, ambaye kwamba wanaovunika. Tayib, waqalu nawaga marka hasbunallah, suwe amarka chakafiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ni'mal wakil, neema zetu nazo na za Mungu Mwenyezi Mungu, neema zake ambaye kwamba chimtala sarae ni aje kuchigombera ye ni ambaye kwamba kuchita tayasuwe chuo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, wala tahsabanna sunam wa fikirie sunam kadhani alladhina waja qutlu wa kumigwe fi sabilillah, kwa sira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amwatan kama wafa, amwata sunam wa fikirie kama wafa, balle kani kwa fikiria hivyo ahya wemeso, yurzaquna inda rabbihim, kwa mnungu ambaye kwamba walishwa warzaqwa, farihina na wafurahi sana kabisa, bima kwa chi atahumullah, chia mnungu awe nkiri wafurahi nacho sana kabisa, min fadlihi, katika fadli yake Mwenyezi Mungu awe nkiri wafurahi sana kabisa. Tayib, waistabshiruna billadhina, ambaye kwamba waistabshiruna billadhina, waweka hongera ambaye kwamba billadhina waja, lam yalhaqu bihim, hawabwili wao, min khalfi, ambaye kwamba kunyuma kwao, awe kunyuma kwao, wakudega timanao, ama awandawa wajuruhiwe, ama ambaye kwamba awe kunyuma kwa wakunga bezi na sira ina, ambaye kwamba yejihadina yo, waweka hongera ambaye kwamba alla khawfu alayhim, wagosi mseko goha, wagosi memirienyu sonomogwe, wagosi sonopatigwe mwoga, kama suwe chivuke magesivia chifirna ugesi wetu suwe marka wona wa marka ambaye kwamba nanyo galuke magesi kama wo. Tayib, marka alla khawfu mseko goha alayhim, memirienyu mseko goha, wala hum wala mseko luka ambaye kwamba yahzanu wajamkuwa amkuhuzunika, sono mwingire woga wala ambaye kwamba na sono mwingire huzuni yose, yes, ambaye kwamba yastabshiru, yastabshiruna ambaye marka mgatima wana ambaye kwamba pia ambaye kwamba weka na hongera, bineemati minallah, mgatima wa firina ambaye kwamba weka na hongera ambaye kwamba kwa neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, minallahi, katika fadli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa fadli, fadli ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenka na fadli yake ambaye kwamba wenka na hongera, wa anna Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yudhi'u, ambaye kwamba haya zemale ama haipoteze male, ajra almu'minin, malipo ya anhu waja mu'min, waja manye ambaye kwamba jihad fi sabilillah, malipo ya Mwenyezi ambaye kwamba haya zemale, alladhina waja marka mu'minin, istijabu marka wa mkubali, lillahi, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba, wa rasuli, ambaye kwamba mtume wake, wa mkubalini marka, min baadi, baada ambaye kwamba ma ija marka marka asabahum, iwapatire wakati wapatire honde Uhud, wakati ambaye kwamba iwapatire, wakati marka ambaye kwamba numu wa mkubali marka mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, Mwenyezi Mungu wake. Tayib, ma wakati marka asabahum, marka iwapatire, marka wakati marka iwapatire, alqarhu, wapati wapatire ambaye kwamba idawa ama wakatapatiwa ni mwenje jihad, ahsanu lilladhina waja marka ahsanu waja manya vedi sana kabisa, minhum wa marka katika masahaba yao ama mu'minina waja wataqa wa mwagohe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ajlu wa namali ipo sana kabisa, azimu makuna makulu sana kabisa, alladhina ni waja marka mu'minin, qala lahumun nasu wanhu wa gambire, inna nasa wanhu kad hakika jama'u wa kutana lakum bisababikum, wakutana marka kwa sababu nyue, fakhshawhum wa goheni marka wanyirike nyirikani gulukani, fazadahum imanan, imani yao yazidi sana kabisa, nawaga mahachi nyirike na chitogeze ambaye kwamba nyao zetu katika chichima hali ya haki sana kabisa. Tayib, waqalu nawaga malamaza dua soma dua usino marka, waqalu nawaga mba hasbunallahu wa ni'mal wakil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala niye nade kuchika fia, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba niye ambaye kwamba talie tuna neema zake zote Mwenyezi Mungu ambaye kwamba chimwasi za yeye Subhanahu wa Ta'ala. Hadha wa billahi tawfiq, wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wallahu a'lam.